Mimi naitwa Emmanuel Mpesa, ukipenda niite mwinjilisti mtambo wa kurekebisha tabia. Kwa jina langu naitwa Charles Festo, na kupenda. Pendwa, tukio unaloenda kulitazama sasa ni tukio la kweli, la kweli na la kweli. Nitalisha mwenyewe. Leo hii amefariki eti
jeneza nitanunua mwenyewe. Leo hii amefariki unalia mpaka unazimia. Leo hii ametutoka unalia mpaka unazimia. Acheni unafikinye kizazi cha leo. Acheni unafikinye kizazi cha leo. Jale, jale, jale nisikilize. Jale mwanangu naomba nisikilize. Binadamu wa leo hawana upendo kabisa. Binadamu wa leo hawana upendo sana. Ndiyo maana hayo umeyaona. Ndiyo maana hayo umesikia. Jale we sikiliza. Jale we mdogo anaitwa Nakwa. Nilikuwa katika mkutano wa nchi. Mpendwa, na kama vile ulivyoona na ulivyoangalia, ni maisha ambayo watu tunayaishi. Tumeshindwa kuthaminiana kabisa kabisa wakati wa shida na matatizo ya kuumwa. Matokeo yake watu wanakuwa wanajazana sana kwenye msiba wakati mtu hayupo. Michango na nini na kila kitu wakati wanaokula ni wazima. Tubadilike. Kwa nini tusichange pesa kwa ajili ya kuwatibu wagonjwa? Maanake kuna watu wengi wamekufa kwa sababu tu ya kukosa pesa ndogo ndogo. Eti wakati amekufa mnaleta mapesa mapesa. Tuache huo. Na nakwambia ni muhimu. Biblia inasema tuthaminiane, tupendane, upendo uonekane wakati watu tuko kwenye matatizo kama vile kuumwa na nini hivyo. Ndugu mpendwa, haya ndio yote ninamwachia Mungu. Thamini mwenzako.